Kuna hii picha ambayo inaendelea kutrend sana katika mtandao ya kijamii ambayo inamuonesha rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akiwa ametengenezewa choo hapa Kasarani Stadium hapa jijini Nairobi, na mtazamaji watu wengi wakaanza kujiuliza ni kama rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni mgonjwa ama nini ambacho kimeweza kumsababishia yeye kuweza kutengenezewa choo cha dharura hapa Kasarani Stadium siku hii ya leo. Unafahamu kwamba Museveni ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa na watu ambao wamekuwa amefika hapa Kasarani Stadium kuweza kushuhudia William Samoei Ruto akiapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Lakini mtazamaji, sijui maoni yako kutokana na hiki ambacho kimetokea. Unadhani Dr. ama Yoweri Kaguta Museveni ni mgonjwa ama ni hali tu ya kawaida ambayo imeweza kusababisha akaweza kutengenezewa hicho cha dharura hapa Kasarani Stadium hapa jijini Nairobi? Mimi najulikana kama Jaitan, lakini naendelea tu kufuatilia story ambazo zitakuwa zinatokea hapa, nitakuwa nakujulisha kupitia hii channel ya Jaitan Media. Kwa sasa, bye bye.